kwa mara ya kwanza Tanzania, kampuni kubwa na kampuni tanzu ya King Media wakiwa wanashirikiana na Gold Mamba, mamba wa dhahabu, wako tayari kabisa kukuletea bonge ya kitu. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunawaletea filamu ya mapambano ya ulingoni. Kijana Robert G. Bavo yuko tayari kukuonyesha uwezo wake ndani ya Ring of Fire. Masimango mengi yamepita kwamba Bongo Movie tunachemka. Anaoipata. Tatizo ilikuwa ni kujiongeza na kujiwezesha. Hatimaye tumefikia lengo. Ni kitu juu ya kitu, na tunaonyesha uwezo ni kiasi gani tuna uwezo wa kuaminika zaidi. Wanita Ring of Fire, ulingo wa moto. Kwa kupambana, tumia akili na macho. Kuanzia tarehe ya 23 mwezi wa 4 na kuendelea, filamu hii utaipata madukani mote Tanzania kwa shilingi 1,500 pekee ya Kitanzania. Kuanzia sasa, hifadhi fedha yako ili uje kuitazama, uonyeshe ama uone uwezo wa vijana wetu wa Kitanzania ni kiasi gani wanaweza. Hautaweza juta kuitazama filamu hii, hautaweza juta kupoteza muda wako, zaidi ya kwamba utapata burgani tosha yenye uwezo wa hali ya juu wa vijana wetu wa Kitanzania. Wanaonyesha ni kiasi gani wana uwezo wa mapambano ndani ya ulingo. Sikukupeleka Thailand kwenda kuwashangaki na home back. Endapo utapigwa katika ulingo. Kampuni kubwa ya King Media wamejaribu na wanaonyesha uwezo kwa kiasi kikubwa ya kwamba tunaweza wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza filamu ya mapambano ya ulingoni, mfano wa Unpursued ile ya Boyka, wanaita Ring of Fire ama ulingo wa moto. Ni kiasi gani wa Tanzania tumepiga hatua katika filamu? Hakika tunaweza. Hebu na wewe, atane! Weba! Yahoo! Na imani. Achi! Weka! Na imani hautoweza juta kutazama filamu hii. Hautojuta kupoteza hela yako shilingi 1,500 pekee. Wanaita ulingo wa moto. Kampuni kubwa ya King Media iliyopo Kariakoo, Mitali Koma na Agri wanawaletea filamu hii.